Barani Afrika, Kenya imeorodheshwa nambari 6 kulingana na ripoti ya WHO kuhusiana na janga la mzongo wa mawazo. Hadi kufikia sasa kuna wengi wanaaga dunia, wanajinyonga, labda pengine amenajisiwa, labda pengine kuna kazi, labda pengine kuna masharti anayopitia kutoka nyumbani, amewekewa vikwazo. Penzi mtazamaji, mzongo mkubwa unakumba taifa la Kenya, haswa wanaume walio katika miaka ya 14 kuelekea miaka 29. Tupo katika pita pita hapa jijini Nairobi kutafuta maoni ya watu kuhusiana na sisi kuorodheshwa nambari 6.